Ya waipa na mimi ni mkikuyu. Mutaniruhusu tu kidogo nionge. Nataka kusema mumeangalia kwa ma-TV. Sisi wakikuyu tuliambiwa tutaunga tukipiga kura. Wakikuyu watanunua unga bei rahisi. Nafikiria mumeona Zakayo wakienda huko kwote kila mtu anamwambia shuka. Hata kwetu kikuyuni tunasema Zakayo ashuke. Mimi nimechaguliwa na chama ya waipa pale Nairobi na nashukuru asante. Mark Dingo, Yata Kwavonza, Independent Wiper. Sharon Mutinda, Wiper Makueni County. Catherine Che, Machakos County. Dominic Mulu Andambuki, Kadhiani Central, Machakos County. Waziri Bakari Baraka, kuteuliwa na chama cha Wiper, Kitui County Coordinator. Santini na poleni sana. Masi Mwema, Seku.